hiyo speed iko wapi mzuri. Mtazamaji, ni picha za moja kwa moja ikiwa ni sehemu ambayo inasubiriwa sana katika uzinduzi wa meli hiyo ambayo itakuwa imegharimu taifa takriban shilingi bilioni 2.4, ikiwa taifa litakuwa limeokoa zaidi ya shilingi bilioni 1.3 kama meli hiyo ingetengenezwa katika nchi nyingine na kusafirishwa na kuletwa hapa nchini Kenya. Hivyo basi ni moja wapo ya mradi ambao utakuwa unafaidi wakazi wa Kisumu, lakini pia vile vile umefaidi taifa kwa kuokoa pesa zaidi ya shilingi bilioni 1.3 kwa meli hiyo itakuwa inabeba mizigo ya tani 1,800. Naam, na bila kusahau ni kwamba meli hiyo imeweza kuundwa katika kiwanda hiki cha Kenya Shipyard Limited katika eneo la Kisumu, ambapo mbali na kwamba imeundwa humu nchini ni kwamba maafisa wa KDF wakishirikiana na kampuni ya Dutch ambayo inafahamika kama Diamond Shipyards waliungana kwa pamoja na kuweza kuunda meli hiyo ya kima cha shilingi bilioni 2.4. Na mkumbuka kwamba kama ulivyoelezwa mapema kwamba itakuwa inapewa jina la MV Uhuru 2 kwa sababu ile ya kwanza MV Uhuru 1 iliyojengwa mwaka 1966 basi itakuwa imeweza kupata mwenzake atakayesaidia kubeba mizigo. Kumbuka ile ya kwanza ya MV Uhuru 1 kwa inabeba tani 1,260 ikiwa inasafirisha mizigo kuelekea Uganda, na hii MV Uhuru 2 itakuwa inabeba tani 1,800. Hivyo basi umeona kwamba kile kiwango cha tani pia kimeongezeka kiasi kikubwa kuimarisha uchukuzi, kuimarisha biashara na kurahisishia wafanyabiashara ambao tegemeo lao ni ziwa Victoria kwa kubeba ama kusafirisha, kuingiza au kusafirisha mizigo. Kwa ujumla meli za humu nchini zitakuwa na uwezo wa kubeba kima cha uzani wa 3,060 tani. Na bila shaka nafikiri ni hatua moja wapo nzuri. Kumbuka ni siku ya pili, manake ya kwanza hapo jana aliweza kuzindua rasmi ama kuweka jiwe la msingi la ule kile kituo cha ujenzi wa reli. Hivyo basi katika siku ya leo amefika katika sehemu ya meli. Hatujui kesho na kashukuru atakuwaje, lakini ndio ziara yake Rais Uhuru Muigai Kenyatta akiwa maeneo ya Nyanza Kisumu kule katika uzinduzi wa MV Uhuru 2. Kama naona picha moja kwa moja kwa mbali unapata labda pengine taswira ya jinsi ambavyo meli hii hiyo ilivyo, ikiwa ni faida kwa taifa. Wanasema wanafungua ile blue economy. Naam, wanasema kwamba ni ule uchumi wa samawati ambao hivi sasa umeambiwa kwamba ukumbatiwe sana, ikiwa ni nguzo mojawapo ambao kila kaunti ikijaribu kuweza kufanikisha hilo, basi tutabuni nafasi za kazi nyingi na tutafungua soko la kitaifa na la kimataifa. Mbali na uzinduzi wa meli hii, Rashid, inaarifiwa kwamba pia Rais Uhuru Kenyatta atatumia muda wake eneo hili la Kisumu pia kuweza kumpigia debe kinara wa Azimio Raila Odinga. Na ni swala ambalo linasubiriwa kwa muda gamu, maana kina firi ukiangalia katika kauli alikuwa amezitoa wakati wa nyuma na hii wiki pia ni vile vile akiwa anawaambia wananchi kwamba huyu mimi kama Uhuru Muigai Kenyatta kauli yake ni kwamba ndiye naona kwamba anastahili. Hivyo basi nyenye ndo mtaangalia kama mtakwenda upande wangu mtachagua yule, lakini amekuwa kwa njia moja ama nyingine akimpigia debe sana Raila Odinga, na kama yuko Nyanza basi masuala ya kisiasa atarajiwa pia vile vile kuchipuka yeye akiendeleza sera za kuunga mkono mgombea wa Azimio la Umoja One Kenya. Naam, ni ziara ambayo inafanywa kwa muda wa siku 3.